Yes, na ndebu dikisi wene na kudikisi ya mitambo yamba itu FM yongo kenda nili katunu itano tesongeta kusonga ngina mwendo wabaya ina mwendo wa saile. Na ini magema kwa mpasa rodi mwengu angita ni kwa timu fiti kabisa matuku 11 tuwethea tuko mani ya bandu beto viewpoint in. Izi ni ngelekoni siya mbuinzau na ndi makaima kwa ngelekoni siya kibwezi kundu kutuwa machinery kambweno yonde bandu beto wa emali makendu mbuinzau. Tiko maniendini wa viewpoint in. Ndebo teke dhende teke kata teke thome wango malai vini mwondowe katombi kulukulu agende tuko niya wadhi wadha mdhatu ugite matuku 11 kuwende egide kana hende ne umaruka na nyengese la ngoka tene mwingi muno nikandewe dhe maundu ni medha mesa wa sawa na hende nomba newe si na wifi Anastasia ambiyo mwamba si na wifi na hende chiyo nkidewe dhe noka ngwito simu ya kone kandewe dhe hende nona chat na nwobu nende na kurelax na kuenjoy ndini wa viewpoint in. Tuko mwende matuku wazu nikandewe dhe mwende medha mesa wa sawa ndini wa mitambo yamba itu FM ingo kendani ili katunu itano.